mzigo wa mawazo niliobeba kichwani siwezi, najiuliza chanzo, kisa mapenzi ndo nafeli. Maisha ni fumbo tena ni kifungo, kulifumbua nimeshashindwa. Kapoteza furaha yangu ya maisha yangu, leo mateso kwangu ikungowe. Kusema kweli nilipendana na yeye, na sikupanga kuachana na yeye. Kizungu mkuti kaingia babaye. Wewe hebu njoo. Esther njoo. Kwa hiyo mimi haki zangu ninazofanya, wewe unaona nyau. Unaamka unaenda kufanya yako. Umeenda kumfungua lecho au sio? Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi usinijue, fanya umezika mdogo wangu. Na popote ukiniona nione kama simba. Ukija kujichetua mimi nitakula nyama, serikali nitafute. Sio, nielewa? Hebu toka! Toka! Naam, Mama Yohana mke wangu. Mbona nimekupata vizuri? Chakula nimekusaidisha baba. Marhaba. Mama watoto wangu. Mimi ni mzima. Namshukuru Mungu. Pole na safari. Nimekutafuta, hatimaye nimekupata. Naam mke wangu. Watu wamekumisi sana baba. Poleni sana. Vipi wanangu, hawajambo huko nyumbani? Watoto hawajambo, lakini matatizo hapa na hapa huwa yanatokea. Ila nimevumilia kwa sababu mimi ni mtu mzima. Naam. Ni mama wa familia. Naam. Nimemuvu hilo. Na Waswahili walisema maisha ni fumbo, na ni kweli ni fumbo. Mke wangu Mama Yohana, shughuli zangu za kiserikali ndizo ambazo zimenifanya nitengane na familia yangu kwa muda mrefu. Na kwa uzuri sasa mambo yangu yanaelekea mwishoni. Na uzuri kwa sababu umekuja la azizi wangu. Naelekea kutamatisha shughuli nilizotumwa na serikali. Nishapata mtu rafiki mwema ambaye kanipa urahisi, kaweka wepesi kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo usijali sana, ila poleni sana kwa changamoto za kimaisha. Na kama nilivyosema awali, maisha ni fumbo, kweli ni fumbo. Kwa kuwa tuko pamoja mke wangu Mama Yohana. Mbona toa mkono basi. Au nikupepe. Mama Yohana. Basi mke wangu, jisikie huru, ujisikie amani. Maisha serikali unafikiri kucheza mama? Usiku na mchana nafuatilia masuala yangu, ndio maana nimeupoteza. Bila kwa kuwa umefika mama, usijali, mambo yote tutamaliza, kwa sababu mimi ndio mwarobaini wako na wewe ni mwarobaini wangu. Kwa hiyo nadhani una kila sababu ya kujisikia amani, furaha. Mambo mengine tunajua tuongee usiku. Umenimisi sana. Asante sana. Mwanamke, wewe ndio faraja yangu bwana. Kwenye maandiko matakatifu nasema Adamu na Eva. Wewe ndio Eva, mimi ndio Adamu. Rafiki yangu Majige. Nimekuja naam bwana XP. Wapi rafiki yangu? Niko huku. Wapi huko? Niko huku. Rafiki yangu nimeleta ubuyu, nimekuletea ubuyu rafiki yangu. Bwana Cheupe Media. Rafiki yangu upo? Nipo. Habari lakini? Salama. Kwema? Na ubuyu hatari yani. Leo mpaka utakubali tu. Mzee wa maneno. Mimi napenda kukuletea vitu vinono, lakini wewe wangu uniamini tu rafiki yangu. Leo una nini? Mzee mwandishi wa habari. Cheupe Media. Yaani wewe rafiki yangu usiniambie yani. Una nini leo? Yaani na ubuyu. Nimekutana na Shenko. Shenko huyu? Yaani amepata jiko jipya. Lakini jiko la sasa namba zimeenda. Na unajua wewe Cheupe Media, ulishogi maneno, mwandishi wa habari wa mtaani. Sasa usiyekuwa na mipaka. Yaani ukitaka ubuyu njoo kwangu nifate. Hata asubuhi, hata usiku wa manane mimi nakudokezea. Au labda kwa kuwa Waswahili wanavyosema, umri ni namba tu. Yaani nakwambia hata maniki. Kwanza najiuliza yule mwanamke akija hata yeye yani mpaka nashangaa.
kwamba nini mwanaume huyu alikoswa kwangu. Unajua nyewe wanaume nyewe siku zingine mnafikiria. Unaweza kaamua jambo baadaye itakuja kukukosti. Ila nikwambia jamaa wangu kwamba mapenzi hayachagui umri. Sawa. Mapenzi hayabagui umri. Na inatosha tu. Lakini sio kwa namba ile ni. Sio kwa namba ile niliyoiona. Sawa. Yaani, lakini sasa nilikuwa nakudokezea tu ubuyu wako. Ukitaka ubuyu mwingine, wewe muda wote nitafute. Yaani leo nimeona nije tu yani mapema hapa nikukumbushe. Sio wewe mzee wa kusahau. Haya bana. Uniamini wewe. Mimi nakuamini sana. Mimi naenda bana. Mimi naenda. Nisema nimekuambia tena hapo haja kuingia. Haya bana Cheupe Media. Haya usije kamwaza tu Isaikumbo. Haya bana. Nishangaa. Salama kabisa. Salama. Na huku si mtafutaji akichoka amepata. Niko huku. Pole na safari. Salama, nashukuru sana. Nimefika salama. Ngai anasaidia. Nimekuja na siku mbili. Siku mbili. Nimefika kwa hii mtoto hii. Huyu bwana mdogo. Huyu bwana mdogo. Sawa. Ile naelewa. Ibaya mno wala usijari. Naam. Mbusa anaendelea kuchungwa. Kumbe nyinyi mnafahamiana? Huyo atushaonana sehemu kule kijiji nyingine. Alikuwa rafiki yangu sana. Yaani kama kiuno na mkanda. Kumbe nyinyi mnafahamiana eti? Anafahamiana. Huyu tushaonana miaka ya nyuma Saidi kule alikuwa ni rafiki yangu huyu. Yaani pamoja kama mkanda na kiuno. Mzee amefikia kwetu. Naam. Amekuja kutafuta kazi. Kwa hiyo ameshapata. Umepata kazi? Ndio amepata. Mimi nashukuru, najua kupata kazi ni msingi wa maisha. Bila kazi hakuna kitu kinaweza kuendelea. Bila kazi atadoloda na anapulisa moto halafu aiwake. Hivi unapulisa simu yangu unapulisa ili iwake. Bwana, mzigo wa mawazo niliobeba kichwani siwezi, najiuliza chanzo, kisa mapenzi ndo nafeli. Maisha ni fumbo tena ni kifungo, kulifumbua nimeshashindwa, kapoteza furaha yangu ya maisha yangu, leo mateso kwangu. Karibu sana mwanangu. Asante ba mdogo. Ba mdogo. Naam. Baada ya kufanya uchunguzi nimegundua lile swala nililolifanya kwa ajili ya kutokuweza kujifungua ile binti, kumbe aliyeenda kumfungua ni mdogo wangu Esther. Baada ya kugundua hivi, kwa kweli niliumia sana. Kwa nini mdogo wangu anafanya kitu kama kile? Sawa. Nimeshindwa mpaka kuelewa kwa nini anifanyie mimi. Ninachokifanya mimi yeye anakipinga. Hilo hata mimi jana nilimwita dadako, akaja tukazungumza, akawa amekiri. Kusema kweli kama mzazi nilichukia. Na nilimfukuza. Iliniuma sana. Lakini baba mdogo, mimi nilikuwa na wazo. Yaani nakuwa nalifikiria sana. Mimi naona tu mimi yani nijitoe kuwa naye undugu yule mdogo wangu, kwa sababu kitu alichokifanya ni kitu cha unyama sana. Maana mimi amenikosea pakubwa sana. Kwa nini niendelee kuwa naye kumfanya kama ndugu yangu, hali ya kuwa yule ndugu yangu mimi amenikosea heshima, ameenda kuvuruga mipango yangu, kila kitu kimefeli. Sasa mimi yule naishi naye vipi sasa? Si ni bora atoke kwenye maisha yangu. Mama! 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 Mzigo wa mawazo
niliyobeba kichwani siwezi, najiuliza chanzo, kisa mapenzi ndo nafeli. Maisha ni fumbo tena ni kifungo, kulifumbua nimeshashindwa, kapoteza furaha yangu ya maisha yangu. Leo mateso kwangu ikumbowe, kusema kweli nilipendana na yeye na sikupanga kuachana na yeye. Kizungumkuti kaingia babaye,